طبيتو يليو نكتوك وزارة يا واقف يا مصري نميمني أيمن الأعصر تشوكي كوتش الأزهر نوطبه كو عنواني هذا هو الإسلام هو نديو إسلامه دوك زانجو إسلام وأفريكا مشاريك نكاتنا ونوزن قمزة كسوهيل دنيا كوتا سفزوت جيما نزاك من زمونغم تكوفو أنا يسامي كتيا كتاب تشاكي كتكوفو ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا نناني علي بورك كوا كوا ديني كلي كيولا علي وسلميش وسواكي كوا من زمونغو نايا كاو ميما نانا فواتا ملة إبراهيم منغوفو نمون زمونغو علي مفاني إبراهيم كوا نرفيك من داني نانينا شهودية كوان با كنا مونغو منجيني سيبكوا من زمونغو متكوفو أسينا مشريكا واكي نانينا شهودية يا كوان با بوانا ويتو نمتوم ويتو محمد صلى الله عليه وسلم نمجا نمجوم بواكي دوك زانغو إسلامو حقيقة الإسلام وكويلي ني كوجي سلميشا كوا من زمونغو متكوفو نكم طي نكم فواتا يهي متكوفو نأوبيندو كفواتا نكم إيغا متومو ويتو صلى الله عليه وسلم نكوى نطبيعا جيما نكوى من نكيفو ننفسي إلي يصافي نكوى نأوسو مكنجوفو كتيكا كونانا نواتو ووتا نوليين نأوبول نأوزوري بموجا نأوليموينغو ووتا نكو جنجا نكو إنوى وجنز ميجي نأوستارابو نما اندليو ميجي وسلامو نمفومو ومعيشا wanaoishi wafuasi wake katika harakati zao na utulivu wao na vitendo vyao vyote. Hakika ya Uislamu ni dini inayolingania marekebisho na utengemafu na ujenzi wa dunia kwa dini na wala sio kuipomoa dunia kwa jina la dini. Na dini ya Kiislamu inalingania huruma, usalama na amani kwa ulimwengu wote. يعني وإسلام ونوسيو إسلام أمبابو أنا سيمو نيزو مونغو تكوفو وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ناسي هاتكو كتوما إلا أوى نيريهما كوا ولي مونغو ووتا حقيقة يموين يكو زنغتيا نغوزو زا وإسلام زلزو تاجوا كتيكا حديثي جبريل عليه السلام اللي بموليزا متومي صلى الله عليه وسلم كسيما إيو محمد نيأنبيكو هسو إسلامو Mtume صلى الله عليه وسلم akasema Uislamu ni kukiri kwa moyo na kushuhudia kwa ulimi kwamba hakuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ukasimamisha sala tano na ukatoa zaka na ukafunga mwezi wa Ramadhani na ukahiji Makka kama utaweza kufanya hivyo atatambua kwamba huchangia kujenga utu wa mtu uwe sawa. Mtu anapoamini kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mshirika wake na kwamba Bwana wetu Muhammad صلى الله عليه وسلم ni mja wake na ni mtume wake atahangaika kuifanyia kazi shahada hii kuwa kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu na kumnyenyekea Mola wa viumbe vyote akawa anafuata marekebisho na maamrisho yake na akajiepusha na makatazo yake na akasimama katika mipaka yake na wala hayapuuzi wa yale aliyoyakalifisha na wala huhiji kisichokuwa chake vilevile anajitahidi kuwa katika kumfuata mtume صلى الله عليه وسلم na kutangamana na watu kama vile mtume alivyotangamana nao kwa upole, huruma, unyenyekevu na ulaini. Kwa maana Islamu ina nguzo tano: shahada na sala na zaka na saumu na hijj albayt. Hakika sala ndio nguzo kuu miongoni mwa nguzo za Uislamu na matunda yake humrejea mja huyu kwa kumzuia na maovu na yaliyokatazwa kuwa na msimamo katika njia ya Mwenyezi Mungu na anaishi Muislamu kwa amani na salama yeye na nafsi yake pamoja na jamii yote kwa ujumla. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqim as-salata
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صوم أوليوفنوليوا كتير كتابه نأوشيك صلاة حقيقة صلاة ينزويلية مامبو ما تشافنا مأوفو نكوا يكيني كم زكور من يزمونغ نديلو جامبو كوبو كبيسة نمون يزمونغ أنا يجوا ابن يتندا نأتواجي زكا kuna pande za kiimani na za kiutu. Kwani zaka huinyoosha nafsi isiambatane zaidi na mali mpaka mtu atambue kwamba mali ni njia na wala sio lengo kuu la binadamu. Na zaka pia ni mlango wa ushirikiano baina ya watu wote, kuhurumiana, kutoa, kujitoa, kuitoa nafsi kuwapendelea wengine na wala sio kujipendelea au kuwa bahili na mgumu wa kutoa. Kwani muumini ni msamihevo, mtoaji na mkarimu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kuwasifu maansari, yani masahaba wa Madina ridwanullah alayhim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina tabawau ad-dara wal imana min qablihim يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. نولينا مسكاني زاو نإيماني أو كابل ياو ونوابندا وليو هميا كواو ولا هواؤون شويو كتيك بفوا فياو كواليو بيوا وهجيري بل ونوابندليا كليكو نفسي زاو ingawa wao wenyewe ni wahitaji na wenyewe kuepushwa uchoyo wa nafsi yake, basi hao ndio wenye kufanikiwa. Na vile vile saumu ya mwezi wa Ramadhani hii udhibiti maadili ya Muislamu na kumfanya mwanadamu katika kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu na kumzoeisha mvumilivu na subira na kuimarisha nafsi yake na kuiweka zaidi kwa kuipusha na kila kinachomkaribisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema saumu ni kinga, na inapokuwa siku ya kufunga ya mtu mweno, basi asitoe maneno machafu wala asifuke fuka, na iwapo mtu atamtukana au akamfanyia ugomvi, basi na aseme hakika mimi ni mtu niliyefunga. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asiacha uongo na kutumia, basi hana yeye kwa Mwenyezi Mungu mtukufu haja yoyote ile ya kuacha chakula chake na kinywa chake. Vilevile hija ni wajibikaji wa kimwenendo na kimaadili kabla ya hija, wakati wa hija na baada ya kumaliza ibada zote za hija. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. هجة نميز معلوم نعناي كسودية كفانية هجة كتك ميز هيو باس أسسيم منين متشافو ولا أسفاني بتندو بتشافو ولا أسبشان كتك هجة. Na kheri yoyote mnayoifanya Mwenyezi Mungu anaijua, na jitengenezeni zawadi, na hakika bora ya zawadi ni uchamungu, na ni cheni mimi eni weni akili. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayehiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu na akawa hajatoa maneno machafu na wala hajafanya uovu wowote, basi atarejea kama siku alivyozaliwa na mama yake kwa kutokuwa na kosa hata moja. Na hivi ndivyo ilivyo, nguzo zote za Uislamu zina athari zinazoleta na kheri, usalama na amani zake kwa jamii yote. Hakika mtu ameuangalia undani wa dini ya Uislamu atatambua ya kwamba hii ni dini ya tabia njema, na ni ujumbe uliokuja kutimiza tabia hizi njema, ambapo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika mimi nimetumwa ili nije kukamilisha tabia njema, ambapo
ukweli, utekelezaji wa ahadi, uaminifu, wema, na kuunga undugu, utoaji, ukarimu, uokozi, utu, utambuzi, kujipamba na wema, na kuzuia mauzi kwa wengine, na kumnusuru mwenye matatizo, na kumokoa mwenye kuomba uokovu, na kuwafariji wenye kukumbwa na matatizo, na kuwa mpole kwa wanyama, basi huu utakuwa Uislamu ulio sahihi na ndio lengo lake kuu. Katika jambo lisilo na shaka ni kwamba kuujua Uislamu wenyewe na kuzijua siri za ujumbe wake wa usamehevu na kusimama kidete cha katika makusudio yake makuu na malengo yake makuu, na kuyatekeleza yote kwa kuangazia mapya ya zama hizi, yanazingatiwa kuwa ni katika mambo ya lazima kwa ajili ya kupambana na changamoto za kisasa. Hakika miongoni mwa mambo ya wajibu mno na yaliyo muhimu zaidi ambayo kila Muislamu anapaswa kuyafanya ni kuwadhihirisha watu wote utukufu wa dini ya Islamu, ili ulimwengu mzima utambue kuwa Uislamu ni dini ya amani na inalingani amani na inaiheshimu amani. Amani ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik al-Quddus as-Salam. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye tu, mfalme mtakatifu mweni salama. Na maana ya salama ya Kiislamu ni amani. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala taqulu liman alqa ilaykum as-salama lasta mu'minan, wala msiwa ambie anayekutoleeni salamu wewe si muumini. Na maamkizi ya watu wa peponi ni salamu kwa maana ya amani, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Na malaika wanawaingilia katika kila mlango wakiwaambia, assalamu alaykum, amani iwe juu yenu kwa sababu ya mlivyo subiri, basi nini ni mema mno malipo ya nyumba ya akhera. Na ilikuwa moja kati ya dua zake Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kila sala, اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ايوه مولاوانغو ووي ني اماني نا اماني نا توكا كواكو ومتكوكا ايوه مويني اتكوزو نا اكريمو. ندوكو زانغو اسلامو حكيكا اسلامو ني ديني انا يليندا هشيما يا بنادامو انا زوئيا كتتيا نا كتتا نا كسنجينيا وحسيدي نا كبغوانا kuzarauliana na mauzi ya aina yoyote iwayo, ewe kwa kauli, kwa kitendo, au hata kwa ishara, au hata kwa kudukizea, ambapo anasema msema kweli mtukufu, ya ayuha alladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna khayran minhunna ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. إن بليو أميني ونؤومي وسوى زراو ونؤوم ونزاو ولا ونواك وسوى زراو ونواك ونزاو ويندها وكاوا بورك لكواو ولا مسي فنجيان هشيما ولا مسي تيان كوامجين يا كجيلي نؤوف كتومي جينا بايا بعد يا كواميني na wasiutubu, hao ndio wenye kuzulumu. Na anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote atakaye mnyonyosha nduguye chuma, hakika malaika umlayani mpaka anapoacha kufanya hivyo, hata kama mtu huyo atakuwa ni nduguye wa mama moja na baba moja. Na mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kupiga na kuchora usoni, na alipomuona mnyama amepigwa chapa usoni akasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amlaani alimpiga chapa mnyama huyo usoni. Na mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu mwanamke anayefunga na kusali lakini anamuuzi jirani yake akasema sallallahu alaihi wasallam, huyu ni wa mutoni.
na nasema mtume sallallahu alaihi wasallam tu yote anayemwamini Mwenyezi Mungu mtukufu na siku ya mwisho basi asimuuzi jirani yake na mtu yote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi amkirimu mgeni wake na yeyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi aseme maneno mazuri au anyamaze. Na ninasema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu anisamehe mimi na kusameheni na nyinyi. Sifa zote ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola mlezi na viumbe vyote, na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, yeye pekee asiye na mshirika wake. Na ninashuhudia kwamba Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjana mjumbe wake. Ewe Mwenyezi Mungu msalie mrehemu na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na kila atakayowafuata wao mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyejenga misingi imara ya mafunzo ya Uislamu wenye usamehevu na tabia zake njema na maadili mema na mazuri katika nyoyo za masahaba wake mpaka ukawa huu ndio mfumo wa maisha yao wanayoishi na kutangamana kwayo na watu wengine wote. Tunamuona sahaba huyo Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu anhu anasimama mbele ya mfalme Najashi, mfalme wa Uhabeshi ambayo ni Ethiopia wa kisasa, akiweka wazi moja katika maadili haya mema ya Uislamu na hizo tabia zake njema kwa weledi wa hali ya juu na maneno ya kuaminika. Anasema, ewe mfalme, sisi tulikuwa taifa la watu wa zama za ujinga, tunayaabudu masanamu, tunayakula mizoga, tunafanya uzinzi, tunamvunja undugu, tunamtendea uovu ujirani, na mwenye nguvu anamaliza mnyonge miongoni mwetu. Na tulikuwa hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu mtukufu akatuleta mtume miongoni mwetu. Tunaijua nasaba yake, ukweli wake, uaminifu wake, tabia yake njema, akatulingania tuelekee kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ili tumpokeshi, tumuabudu na tujivule na yale yote tuliyokuwa tukiyaabudu sisi na baba zetu kinyume na Mwenyezi Mungu mtukufu, kama vile mawe na masanamu. Na akatuamrisha tuseme ukweli, tufikishe amana, tuunge undugu, tuwe na ujirani mwema, tuyaache yaliyoharamishwa na tusiuane. Na akatuzuia uzinzi na maneno ya uongo na kula mali ya yatima na kuwatuhumu uzinzi wanawake walioolewa. Na akatuamrisha tumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu aliye peke yake na wala tusimshirikishe na kitu chochote. Na akatuamrisha kusali, kutoa zaka, kufunga Ramadhani. Kwa hivyo Muislamu wa kweli hadangani, hagushi, hafani uhaini. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Na muumini wa kweli ni yule ambaye watu wote wamesalimika damu zao, heshima zao, mali zao na nafsi zao. Muislamu wa kweli ni yule ambaye tabia njema ni Kiislamu huonekana wazi kwake, haiwafikii watu kutoka kwake isipokuwa kheri na wema. Na kama tungelitaka kuweka maana halisi na ya kweli ya Muislamu wa kweli, na tusingipate maana nzuri kuliko au ile jumuishi zaidi aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Muislamu ni yule ambaye watu wote wamesalimika kwa ulimi wake na mkono wake, ambapo anasema sallallahu alaihi wasallam, je, niwaambieni ni nani muumini wa kweli? Ni yule ambaye watu wote wamewaamini kwa mali zao na nafsi zao. Na Muislamu ni yule ambaye watu wote wamesalimika kwa ulimi wake na mkono wake. Na mpiganaji wa jihadi ni yule mwenye kupambana na nafsi yake katika kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu. Na mhamaji ni yule aliyoyahama makosa na madhambi yake.
Hakika risala ya Uislamu ni risala ya ubinadamu, hikima, usamehevu, huruma, moyo mpana na ukubalifu ni risala inayowakusanya watu na sio kuwatenganisha na kuwasambaratisha. Uislamu ni uadilifu kamili, huruma kamili, usamehevu kamili, uwepesishaji kamili, utu kamili na kila kinachozifikia maana hizi zenye hadithi ya juu nazo zimo ndani ya Uislamu. Na mtu yeyote anayegongana au kujigonganisha na maana hizi zote, hakika mtu huyo atakuwa anajigonganisha na Uislamu, malengo na makusudio yake makuu. Ewe Mola wetu, tuongeze katika tabia zilizo bora zaidi, kwani hakuna wa kutuongoza katika tabia bora zaidi isipokuwa wewe, na tunakuomba utuepushe na utukinge na tabia mbaya, kwani hakuna wa kutuepusha na tabia mbaya isipokuwa wewe, na tunakuomba uzilindi nchi yetu na nchi zetu zote na wananchi wake na majeshi yake na ulinzi na ya usalama, na uyakinge na jambo baya, ewe mbole wa pole. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.